Mwalimu wa mtoto wangu, jambo. Mwalimu, sasa mtoto ananiambia ati umemwambia CBC inataka waende na ATM card. Ati ni ukweli? Kumbe hanidanganyi? ATM na pin. Pin ile siri yangu ile. Ati CBC pia inataka pin. Hapana mwalimu. No. Hapo naona itakuwa ngumu. Ati mtoto afaa ajifunze kuwithdraw pesa. Lakini mwalimu, siwache basi mimi nitampeleka tu kwa ATM nimfunzie huko. Mbona lazima nikupee wewe? CBC imesema hivyo. No. Hivyo mimi sikutrust mwalimu. Na mwalimu, fanya hivi. Si uko na ATM. Si utumie yako waonyeshe venye watu wana withdraw kwa ATM. Ati nisikufunze kazi? Mwalimu, hapo naona ilikuwa ngumu. Na pia nimeona pia ati umemwandikia hapa yafaa twende na title deed. Title deed ya shamba. Mwalimu, kwani mko na mpango gani huko shuleni? CBC ndiye imesema hivyo, si wewe? Hapana. Mimi hapo huyo, ufanyeni hivi. Mtoto wangu msimfunze hizo vitu. Na title deed wachaneni nayo. Mimi siwezi leta title deed yangu. Nyinyi ni kama mko na mipango mbaya. No. Basi, mwekeni zero, wacha anguke. Ama hata mfukuzeni kwa hiyo shule. Siwezi leta title deed yangu, siwezi leta ATM na PIN. We, hii ni Kenya bwana, hapana. No. Umnataka president alitudanganya. Okay, wacha tusiolete mambo president. Lakini kila mtu Kenya ni mkora. Siwezi kutrust. Wachana na wa, watch mpe zero. Kwendeni huko.